ngogi ni genje utalie tukikanashiwa rena. Ndio kusema sato papo catch. Kakamega yani. Sawa. Hey. Specs lounge. Specs lounge. Yeah man, from 7 a.m. to 10 p.m. sawa. Yeah, mko ndio Kakamega jo tunataka jo kujae. Tunakuja na ubaya kama MG itakuwa warena. Kwa hivyo Kakamega Specs Lounge. MG tutakuwa nditi na tutakuwa full degree. Fuli genje. Ya, mafans jo mtoke.